pamoja na kuleta. Niliwaona fasi. Na kuleta ni yule mtu ambaye waga anakuwa ananikosesha amani katika maisha yangu. Na nilikuwa napendelea ndipo utamaliza masomo. Nije kufunga ndoa na wewe. Acha hivyo kwa baraka ule. Basi ninaogopa leo kwa namsali. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na hisi tunanielewa. Kini, nashukuru Mungu kuona umependana na huyu kijana. Kila kukicha naendelea kupata habari ya kwamba wewe unatoka kimapenzi na Kesi. Endelea unafuatilia mchezo wao. Mbona sina mimi mpenzi wako? Lakini sasa kama uangalie mzuri utaisoma namba.